Gengeng Musin ke area. Tumepita Nairobi kuwapigia story ya prison hapa. Bila watu napitia gamaisha ya jela. Na mtu mwenye kupeleka jela ule si rafiki. Jela tunapitia mateso mengi sana. Mimi nimefungua mvua saba. Nalimia serikali kazi. Nalimia serikali shamba na sipati ya dikitu. Mwishowe ukiendo tamani chakula ya mutu. Unadinyo matako kaa utaki. Naona. Mwanaume mwenzako na kutolea makenda na kudinyo matako jela. Mtu wakupeleka jela si mtu mzuri. Isu saya hati tunafadubadilisha. Manu ya jela. Jela sipuwa. Sipali hati kijana na furahie kukua pale ndani. Kuna chawa. Aduwezi. Kuna chawa. Chawa kijaribu kutoa hivi hadi kukunguni hivi ama chawa moja hivi ukauwe. Umeua askari. Yoni ngori. Uni askari umeua. Unaona. Wewe uniambia maneno ya jela, wewe jela mtu unakupeleka jela, unaweza kuanza hiyo ni tafa shujoji wenyewe siku hizi biashara kwanza imekuangani kama mboka sasa hii ni kuzamisha wazee. Alafu ukipenda chakula sana, utamania mwenzako lazima utadinyo matako jela. Unasikia hata tukianza. Ndio unapata gauni inaitwa Chantel ama Anita baby. Na yeye ni mwanaume, mwanaume mwenzako anakuita Anita. Hebu niambie hiyo ni fine kweli? Siku hizi unasikia nga story na kama wewe tuna story ya wazee. Atile tungo rikidogo nyamsiana enda napiga kidogo hivi ama unapiga msiana mwagadamu. Nasikia sasa hii story watu wanataka gaje anafanya mboka na yeye. Ile kitu yote unafanya ujue ama upige msiki kidevu. Sio ni namba la simu pia mbaya. Wewe mwameno ama iko wenyewe ni ndio mbaya ndio mahali. Ule msiana enda sasa anasema yeye ulikuwa unadai kumada. Unazama hivyo. Jamaa unakaba kitu yenye hakuna. Alafu zao unajua wenyewe kwanza ma prison siku hizi. Rasa ndo inakuwa gani ikusi. Alafu jela, jela imeundiwa wanaume. Wanaume jo. Jela ni wanaume. Na huko hivyo siku hizi. Mimi nimefungwa hadi Pampas mimi. Mimi nimefungwa hadi nimefungwa napi mimi jela. Unaona? Hadi kwa kidogo ni dinyo matako na gasi nyingine huko ndani lakini Mungu akanisaidia. Alafu magonjo huko ni mingi. Unapata msemo mko na yeye hapo kesho amekufia hapo yindama kamiti. Unaona? Shamba nene ni kutoka hapa disijui. Lazima ufanyie mboka gava. Juwenyewe ukio mtaa ulikuwa unashindangona kufanya kazi. Sasa unaona gava ina kufanyisha kazi. Ndiyo enyewe we mwenyewe kama ujejiri ya realize ni nini. Nikuulize swali. Mm-hmm. Swali moja. Kuna gava. Wanapendaga kusema tu ati mtu ni muizi. Sawa. Innocent ndo anabambangwa. Ule mwenye amefanya makosa. Karawa atashika. Sasa unapata pale jela, watu wenye kwa pale ndani, ni ma-innocent. Hakuna mtu wenye mefanya kitu. Ni kupanguza shonde, unapanguza shonde ya refu na unajua refu amefanya kitu ingine ya udu. Kuna vile serikali bado inatupima wazimu. Unajua hata kitu ingine ni ati, ya? Kama unambia ngokaa macho, anything can happen. Unanipata, ka macho. Juwenye ukweli, utapanguza. Hawa hata siku hizi, wanafanya ngamboka ndio. Aondoke. Mwede. Na wewe mwenye ulikongo hapo hivyo ujue masanzi watataka kujuaje kulikuwa ngaje hapo hivyo. Ndio hii masaka ifanyike ilikongo aje hapo. Uzae jo chunga nyaya brother. Alikuuliza swali bro. Sijipanguzisha shonde juu ya kitu kama hiyo. Na Musinti nikuulize kuliendaje ndio ujipate yani kwa prison sasa yani ndio ujipate kwa ngori sasa. Niliona nikapata mtu wangu kwa nyumba na bese yangu. Sawa. Nikapata kwa nyumba na bese yangu. Nikachukua tiki panga. Chukua panga mimi nikamwambia. Ulichukua tu kwa hiyo nyumba yako. Nilichukua tu kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni yangu, nilipata kwangu na bibi yangu. Kweli kweli. Sikia. Sasa juu ya hasira mimi nikajipata nimechukua nini? Panga. Panga. Nikapata ki mistake nimemka. Kumkata. Kumkata kumbe nimkata hapa kaenda kusho. Na ulikuwa serious unataka kumkata ama ilikuwa ngoni jokes kumstua ama ni aje? Ilikuwa serious juu. Ukipata bibi yako na mwanaume kwako na niwe ndo nalipa rent. Na ndio sasa mkate ni reaction gani mwanaume alikongo nayo kwa? Alinirushia ngumi ya kwanza nikaondokea. Akarushia pili nikaondokea. Ya tatu nikajua huyu anataka kuonja nini kunionja damu yake sasa kabaki nimeionja. Kweli. Unaona? Lakini siku mkate ile ati ataenda lazio Kinyata manini. Limpiga tu hapa. Tiki hapa unaona? Kakata hapa. Kwa hivyo ndio akatoboa alafu kidogo kidogo nikiwa nikisha mtwara vile nisha mkata apeleko usi ndio kidogo nikiwa tu hapo maeria hapo nje hapo kwangu tu kwa balka eh naona masansa amenikujia wow. Na alikuwa amepiga sivili amekuja tu na gari ukiwa amepaka hapo area blena kwa ndani ya gari anaonesha na kama usini pa eh kidogo kidogo simi niko pale kwa balka naona masansa amekuja amenivurudia wewe ndio unaitwa Mohsin wewe ndio unajua kudunga watu visu eh kidogo kidogo kapoa
Mjama lazima aende wapi? Inama kamiti. Nikiona ni mchezo kumbe ile kitu ni serious. Yule mlena alifuatilia hiyo maana. Na alikuwa ni kama anga wale masansia shawaanga madu. Sawa. Kakuaje ukijana asikume. Sawa, nikiona nikakaa miezi mvua ngapi? 7. Walikupatia mvua 7. Mvua 7 brother. Wow. Nikuja huko mtaa. Napata watu washabadilika, besti yangu kuna mtoto mkubwa. Bibi yangu ndio alichukuliwa na mwingine. Yaani nipata wale vijana wote wenye tumekuwa nao mtaa. Walienda. Mimi sasa hadi nimechanganyikiwa. Wow. Hadi nilikuwa naona tu afadhali nirudi huko tu ndani, juko ndani nikaa tu. Sasa hii hata ukashiko na za. Kuna rafiki. Kwa hivyo sasa nikakuuliza bado ukarudi huko unaweza sema bado ni home ama ni maisha gani huko mmeiona haya? Hiyo si ni nyumba ya wanaume. Kweli ilijengwa kina nani? Oh, kweli ni nyumbani. Hiyo ni nyumba ya wanaume. Hiyo ni kitu inakuwa kweli. Jela. Kweli kweli. Jela kitu kingine si ya mama yako. Ah ah. Si ya baba yako. Ah ah. Ni yako. Ndio nimejengewa. Haya. Kweli. Na nikikuuliza kwa prison Julian danga kwa prison. Nikikuuliza ni maisha gani na kuanga huko prison ndio juenye kulingana na venye umeniambia umechapa mvua 7, si ndio? Ni gani unapitianga huko? Ni matatizo gani unapitianga huko? Matatizo ni mengi. Juu huko ndani. Tio kwanza kaa ni mgeni. Siwasikia gani tena kwa boarding kuna mono, si ndio? Nasikia gakita na hivyo. Sasa huko ndani kwa hiyo ni fala ujue kujisaidia kujitetea. Umeona kivua pale lazima utadinyo matako juu tu kwanza ukala kujifundisha kuacha kukula sana taenda hivyo ikienda pale ndani kugali na ugali vile yule ndo inakagua dawa ndani ndani na rada majaki zinakopa nda sasa wewe ukikula ile ugali ubleki hai kesho yake unajipata umedinyo matako bwana. Walai. Aona huko ndani mimi hadi mimi. Sige kuwa na marafiki na mtu. Kwa hivyo kujifanya maura hapa hivyo una uraura chakula za wanaume na kunoro maputo. Nilikuwa na ka AB. Nilikuwa na ka huko AB. Sawa. Kini vijana dando ni wengi. Kini pale ndani acha nikwambie ukweli. Nikaa umbo unaona vile nafungia gaumbo na nyororo hivi. Sasa huko kwa hivyo. Hata umetingiwa hivyo. Sasa kitu yenye mimi ni situa vile nilitoka kule ndani. Nipata maisha mabadilika. Kweli. Si vile niliacha. Marafiki zangu ndio walishaoa. Na nikiku. Wengine walishaoa. Kila mtu alienda njia yake. Wale wenye walibaki ama wale wenye waliaga wote. Kuna unaniambia kuna wale waliaga. Na kuna bado unanieleza kuna wale walibaki. Kuna wale walibaki. Na wale walibaki wale walikuwa wamereform ama bado wamereform, walireform ama bado hawajareform. Walireform, kuna mmoja hadi alienda kanisa. Kuna mwingine naye alitoka jela kakiwa amekuja mtaa kuchekana hadi siku 3. Kapigwa marisasi. Ya nini tena? Sikuru gere sio ilipigwa kidigo tao. Alikonaitwa Rio ni arifu yangu ndio tumelelewa pamoja. Ndio mpiga makidi. Ile kitu ninaweza sema. Ya life si rahisi. Na nikikuuliza kwa swali ya mwisho. Uko prison nasikia kuna kuanga na mafunzo ati mtu mwenye ametoka prison akitoka huko akikuja huko mtaani nasikia ngati anakuanga amechange. Ni kuchange kwa njia gani ama ni venye niaje butu eleze niaje kuna kuanga. Hii kitu naweza kuambia unaona pale ndani. Pale ndani ningori. Ningori. Sawa. Hajua sasa hivi leo tuko hapa hivi. Sasa hivi sasa ndio tunarudishwa kwa prison sasa. Juisha. Sasa hivi ndio masaa ya kuingia kijani. Sasa lazima muingie kijani. Ndio masaa. Fika 6 kiroma iko ndani. Mnakula. Mnakulianga ndani kwa cells. 6. Sawa, 6 na huko umeshakula. Umeshafinya. Shayi mfungio bali prison yenye muko. Unaanga na maisha yako. Kwa hivyo ndio nimekuuliza aje kwa utanijibu kwa nini moja. Nasikia kuna kuoga na mafunzo. Mafunzo iko? Kuna carpenter, kuna makanika. Kuna kazi zote pale ndani unaona? Lakini zile kazi haikulipi. Haikulipi. Kwa nini sasa unalirua chukua nini? Jembe unalima kutoka hapa hadi huko mahili. Kutoka hapa hadi mahili. Uko tu hapa. Uko tu hapa. Na ukinuka hivi tu hivi juu. Zile viboko na kerewa. Kweli. Zile vitu yenyewe unapatana nayo. Hey, alafu kidogo umelalia simiti, kachawa kana kuuma huko unasema jikuni kuna hivi. Wende upapo. Sasa ukiingia hivi ndani, ukatoe hivi. Wende usanze. Meja kiwa hapo masansi yote kwa hapo. Jaribu uwe. Anakwambia umeua askari. Kwa hivyo hiyo ni haki. Umeua askari. Umeua askari mwenzangu sana za kulimu. Kulimu sawa.
Atalo kianza kulima hivi, unalima, si mtoka hapa hadi hadi maidi ya matao. Nalima nisha baisha agi, nalima unalima, ukinuka hivi, hati ye nataka maji. Utaona. Mugogo kinamisha hivi. Maka pali mtanguwa ni hapo. Sawa. Ndio mtasimamia. Kwa hivyo wapi hivyo tukisema ni mtu, hiyo ndio ile mseme inaseme kananga, asiyesikia la mkufu ni mchikangaguo. Si rahisi, na usipende, usipende jela. Kweli. Jela usipende, mimi nisha hafungo, nimefungwa ni pampas. Kweli. Sawa. Yeah. Nimefungwa ni pampas bro. Najua tuko na mayouth hapa nje, ungependa kuambiaje ama ama mayouth wenye wako mita. Nile zata ya kuambiaje, mtu ajiminde. Na jela si ya mama ya mtu. Jela ni ya wanaume. Kweli. Naona. Avoid tu maneno mingi. Penda maisha yako. Na maisha ni fupi. Kweli. Sitamani ya mtu. Kula jasho yako yenye Mungu amekupatia. Ile tu amekupatia. Ana hii kono hii. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Kweli. Sawa. Hadi bariki ile mkono inachukua au bariki kweli kazi ya mkono yako. Jumbe nitakuja nikuibia ama nifanyie nini? Mwisho wewe tu ndio utakuja kunisaidia. Ni kweli? Kweli kweli. Sasa mimi kitu nyamini naweza sema. My brother, kako pale mtaani. Reform, piga mboka yako mzuri. Sitaki kumwaga na damu, sitaki kubeba visu ama vitu kaa hizo. Ndokia maisha mzuri ni kukaa kiti yako. Kweli kweli. Marafiki si watu wazuri. Rafiki yako ndo anakutupaga kwa mtego kwanza. Unaona? Rafiki. Yeah, anakutupaga. Rafiki. Ule unakuaga naye hivi. Ndio anakukulaga. Ndio anakukulaga. Unaona? Afadhali yule rafiki. Afadhali yule rafiki mnafuruganaga. Eh, leo tishiana hivyo. Hiyo ndio urafiki. Lakini ile nyingine ati mnakuaga mnyamaziana hivi. Cold war. Hii inajitanga cold war. Ndio hiyo. So me guys naweza sema hivyo venye tumesikia Mosenteng venye ametuambia juu aje hii dunia inakuanga ni mviringo na ujuage hii dunia inakuanga ni bado hasara. Senye unaenda kufanya crime, ebu jua nini unafanya. Alafu kitu ingine, usiende upige mseni kidevu, utamua meno ama umpige kidogo wa dedi, anguke wa dedi, ngori na kuzama. Sa hiyo tena unaenda kuzama kitu ya ujinga. Na ni kidevu tu moja ama kitu yoyote umemfanyia, msea mianguka. Avoid it. Sikuizi kuna konga ni mboka, ukipiga mseni mboka, atafanya biashara na wewe. Msea atajenga ploti na wewe. So, jua hii prison, sio poa. Na ukipiga huko, maisha ni ngumu. Make sure you subscribe and you share and comment. Avoid those people. No, avoid those avoid people. Avoid those people. Nigana. And ring the bell. Bombo clock pussy. Chunga more sittings in the area. Asila waka Nairobi. Bombo clock. Na uchunge usiguzu wa rasa hapo yivyo prison. Uko ndo maisha inakuwa. Kipelo sidinyo matako. Chunga kiroma ya wanaume. Panaume na dinyana matako uko ndani. Yeah, kiroma ya wanaume. Nijio mkasa na bila kuona mwanamuke. Takuzaguzu hapo yivyo chini. Napata mdo kukwachona jipiga hapa mponyoto hiyo na sabuni. Kio oje yona mwanamuke. Make sure you subscribe and you share and you comment. Much, much. Welcome. Gang, gang. Still things in the area. Bombo clock. Ring that bell. Mwachim, Joska Mala Bulu.